Sisi kama wanaodiem tunamua leo kukuja hapa usiku. Sababu ya kukuja usiku, tuko na chungu hapa. Na najua hii chama yetu ya ODM ni chungwa, yani orange. Kitendawili. Wahenga walisema ukiona vimelea, jue fanya nini? Jue vima nini? Vimaundwa. Sasa sisi tumekuja leo usiku, tunataka twende Kanani. Sikata kinyi mkiangali huko kuna muto. Huko kuna muto. Hapa kuna river Kanani. Nataka tutoke Misri. Twende wapi? Twende Kanani. Wile mwanzo, vijana wengine, vijana wangu vaine. Walikuja, wakafika kwenye huyo muto. Wakakwama, krokodili ikawashika. Mimi wakaniacha kama baba yao, nikaenda peke yangu. Hao namna gani vijana? Vijana hoye. Sasa tukutane Kanani. Mwaka 2022. Hata wapangi lazima tutaenda. Vijana vipi hapo? Hapo sawa.